Kwa sasa hivi ninapata unafuu kwa sababu siendi mbali tena. Ninapata nafasi ya kufanya shughuli zingine kwa sababu maji yako karibu. Sio kama mwanzoni tulivyokuwa tunaenda kuteka maji huko mbali, tunakosa muda wa kufanya shughuli zingine, kwa mfano kwenda majani ya ng'ombe, kwa mfano kuandaa watoto wa shule. Sasa hivi tunapata nafasi ya kufanya hayo mambo kwa sababu maji yako karibu.